Silokoji anakataa huku moja kwa moja kwako mwenzangu. Tunataka pale chini. Haya, jela ya JR Funding kasi kwako. Asante sana wenzangu wa kazi kuu tulipotangaza moja kwa moja kutoka uga wa michezo maonyesho ya kilimo. Kwa timu ya Bukembe kutoka maeneo ya kule Bungoma wanafahamu timu ya St. Anthony's ya kule Bungoma wanafahamu huko Bukembe tani kule ya 11 wao mtaenda kule kwa kipo Evans Mino nyamaza na dadaka. Naam. Timu hizo mbili wameingia kwa mechi kwa uzuri zaidi wakati labda kwa bao ya mapema ama kwa mashuhuri mapema. Anamshukuru Bwana Rona kwa kupanga kikute kama hiki. Mashabiki takribani kwa nguvu za macho mashabiki 12,314. Wale wanapanga sana hapo karibu kipindi cha ile kati. Naam. Anza tena kwa nambari 8, anaanza kile kule pale pasi touch dogo. Hao ni Bukembe. Ni Rosa Mziki nambari 18. Jitu yeye ambaye amekula mapema. Anaangalia kule yeye rupe kwa jezi nambari 3 huko. Mbili shika tatu. Anakuja na huku. Anakuja Saint Anthony. Kwenye lango kule unatambaa unatoka nje. Anakuja kwa nambari 2 wa Saint Anthony. Kata. Mpira. Unaonaje mwanangu mimi nasema mpira ili akufa kwa ambaye machenga ziko hapa. Hakuna haja kutafuta mwanangu mguu lakini machenga yenyewe naamua. Hata vijana wale kutoka kule kwa kasi. Bila shaka kikosi cha Bakazi wanasema hatuendi nje na kwenda center tu. Naomba wale ambao wamekaa karibu kwa radio hapo wakae chini kwa dhali. Wale ambao wamekaa studio toka mbele kabisa. Wakae chini ama mjue kazi yenu. Piga nje. Wanatafuta bao kwa udi na uvumba. Haya. Utasemaje naona rasa hapa nyuma hapa. Anasema mmoja maudi. Anaambia sawa, twende kazi. Mbele ya Bisau. Chenga moja, chenga mbili, twende kazi. Anasema kijana wasema ndio tena bado. Chenga moja. Anambia nyanyuka bana. Hii ni wanaume mjomba. Hapana nataka mchezo hapa. Mheshimiwa anasema siendi. Anasema siendi. Hata naona Ronald aliyepanda mchezo hii. Anambia mchezo. Sasa bado hapa. Anaangalia huko na kijana huyu nambari 3 mgongo kijana huyu ambaye ni Bukembe. Bukembe anaangalia chenga moja, chenga mbili amo. Takachaka anambia sawa. Tuko pale kijana wa St. Anthony. Ambi namba 2, chenga moja. Anakuja na kijana wa St. Anthony. Anakachakata. Kumi mgongo St. Anthony. Piga mbele huku. Tafuta mwenzake nambari 2. Anapata chanzo kwenye lango. Piga cross moja. Kuna mtu kimbia pale kijana Bukembe anambia songa ni mbele. Piga cross moja maridadi. Kimbia pale namba 5 atoka kwenye hatari. Kule mgongo ambaye ni St. Anthony anaangalia huku na huku anambia sawa. Amo anachanga moja akachakata. Chukua 18 Bukembe. Uliza hapa nyuma. Piga cross moja lakini wapi? Chukua namba 2, chenga moja, chenga mbili. Jezi nambari 3 huyo anapanda sana. Robin lakini tokeza mchezaji huyo Ian Masika na kusema nasimua. Haya, unaanza kwa tatu kwa mbele kwa tatu alikuwa na nani nini? Atari piga hizo nikumbue kona. Haya, anakuja kuweka mpira chini. Piga mpira huko chini.